asifiwe kwani mko chini yake. Sini wekuni wachai. Mambo ya mlima si imeicha. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Asubuhi njema, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amenilinda na amenifadhi kwa wema wake. Nimemuona akiwa nami, nimemuona akinitembelea. Nimeona hata akiniongoza kwa njia zake. Na ni wakati wa Bible study na nyenyekea sana nikiwa mbele ya hii madhabahu na sikia nikiwa na nguvu sana. Tutaingia Bible study ya leo. Leo tutajifunza being a child of God. Hiyo ndio the theme ya leo. Being the child of God. Tutaangalia katika kitabu ya Wagalatia. Wagalatia 3. Hapo mstari wa 23 twende mpaka 27. Wagalatia. Wagalatia 3. Tuanze hapo 23. Tuone. Nitasoma. Kabla ya kujaliwa imani, sheria ilitufanya wafungwa, tukigojea imani hiyo ifunuliwe. Basi hiyo sheria ilikuwa kama mlezi wetu mpaka alipokuja Kristo, ili kwa njia ya imani tufanye waadilifu mbele ya Mungu. Lakini kwa vile imani imekwisha fika, sisi hatuko tena nchi ya mlezi. Kwa njia ya imani, nyinyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu. Kwa kuungana na Kristo, nyinyi nyote mliobatizwa, mkaungana na Kristo, ni kama vile mmevaa. Tunaona hapo, tumesema ni being the child of God. Tumeona ukiwa mwana wa Mungu, lazima uangalie imani yako. Imani yako ukiwa mwana wa Mungu, ama ukiwa mtu mwenye ameokoka, iko aje. Imani yako ukiwa katika the spiritual realm iko aje? Na kuna mambo mawili, kuna imani na ukiwa mwana wa Mungu lazima ukuwe umebatizwa. Hebu uliza huyo mwingine ama amebatizwa. Ili ukamilike kwa kuitwa mwana wa Mungu, lazima uangalie imani yako. Ya pili, lazima ukuwe umebatizwa. Ndio ukubalike kuitwa mwana wa Mungu. Imani yako katika spiritual realm iko aje? Ubatizo yako, yes ulibatizwa. Hebu uliza huyo mwingine kama amebatizwa. Kama hajabatizwa, umwambie you are not the child of God. Umwambie ni vizuri ubatizwe ili ukamilike kuitwa mwana wa Mungu. Ni vizuri uangalie imani yako. Imani yako ukiwa the spiritual realm iko aje? Imani yako unasemaga umeokoka, imani yako iko aje? Imani yako kwa matendo yako iko aje? Imani yako iko aje? Ukiwa umeokoka, ni vizuri sana tuangaliage imani. Ukiwa unatembea hata kwa vitu zenye unafanya, ni vizuri sana uangaliage imani. Imani ni kitu ya muhimu sana. Kwa maana bila imani, sijui mnaweza pelekana aje na Mungu. Juu Mungu anapendanga mtu mwenye ako na imani. Ndio hata ukiomba kitu, yani ndani yako una juko na imani, unatarajia hiyo kitu utaipata. Na kubukanga katika mwezi wa sita ili nikuje kuhamishwa kwenye nilikuwa. Hiyo siku ile kitu ilinikujia, nilijua ni vizuri sana kukuaga na imani. Ilifika mahali nilikuwa nimeomba Mungu sana. Nikaambia Mungu, natamani sana uniondoe katika hii ploti. Juu ya ploti ilikuwa na vavaragano mingi. Najaribu kuomba hakuna. Najaribu kufanya lolote hakuna. Lakini ile njia nilitolewa naye hapo haikuwa njia rahisi. Ni kitu ilinifanya nikuwe na imani sana. Na nikaambia Mungu lazima hapa unitembelee. Na ni ukweli alinitembelea. Nyumba ilikuja ikafungwa.
sikuzuka. Hata kama nilijiuliza maswali mingi, ndani yangu nilikuwa na imani, nikijua Mungu mwenye naabudu ndani yangu lazima atanishughulikia. Hata kama nilijiuliza maswali, nirudi nikajua mimi naabaga Mungu mwenye yu hai. Kwa hivyo hawezi niacha. Na wakati nilikaa chini nikainua imani yangu, hata sijui venye kulienda, nilikuja chochote tulikuwa tunahitaji kikapatikana kupitia ile imani. Na kupitia, ukiwa na imani lazima pia ushukuru ndani yako. Ukiwa na imani ni vizuri ushikanishe na kushukuru. Hata kushukuru ni kitu ya muhimu sana. Na hiyo ndio kupitia imani ndio utajijua imani yako kweli, mimi ni mwana wa Mungu. Kwa maana imani yako umewekea kwa Mungu. Usikubali kuweka imani kwa mwanadamu.